He, kulikoni? Unajua? Unajua tumeongea mambo mengi sana kipindi cha nyuma, lakini nilikuwa nataka nijue background yako ya maisha iko. Ulikuwa unaongea? Nilikuwa nasikiza muziki Nilikuwa nasemaje? Tulivyokutana tukoongea vizuri sana. Kwa nataka nijue leo background yako ya maisha iko. Background kwenye simu? Ah, simaanishi ya kwenye simu. Namaanisha maisha yako wewe yani unaishi. Life. Una life. Familia, kama una familia mpo wangapi au bado upo kwenye ndoa au ni kitu gani? Hebu naomba unieleze vizuri. Alafu baby ulivyosema kuhusu familia hapo umenikumbusha mbali sana. Hakika ni historia ya machungu. Yaani kiukweli baby si tuko mpo watatu. Tuko watatu ambako kaka yangu yeye wa kwanza yeye yupo jela. Alimpiga shoka mume wangu wa kwanza. Ubongo ulimwagika hivi mwanga. Kangu ipo jela. Alimpiga shoka mume wangu wa kwanza yule. Hivyo yani. Dai nasikitisha sana kwa kweli. Nimekumbuka kangu. Ni muda ni kitambo. Kipo kitambo tu alafu pia dadangu wa pili. Yeye umenikumbusha mbali sana machungu. No, umenikumbusha mbali sana. Basi jikazi. Dadangu wa pili yeye alikunywa sumu baada ya kugundua mmewe ana mchepuko, yani ana mwanamke mwingine. Kwa alichukua sumu akaweka chakula. Yaani sumu kaweka kwenye chakula wakala wote wakafa. Dadangu amefariki maskini. Mwacha tu. Ese pole sana. Na kuhusu mama yangu alifariki muda toka sisi tuko wadogo, lakini babangu naye yupo jela. Babangu yupo jela kwa sababu nilikwambia mimi nimeolewa mara mbili. Sasa huyu mwanaume wangu wa pili huyo zikutwa message yani za mchepuko kwenye simu yake. Sasa mimi nikamchukua nikaenda naye kwa baba. Kufika kwa baba sasa katika kusuluhishwa akawa mbishi. Wewe amini baba alimchoma kisu mbele ya macho yangu. Message za mchepuko hizo. Choma kisu mbele kwa baba naye yupo jela. Alafu habari njema sasa. Anatoka wiki ijayo baby. Si utanipeleka kwenda kumpokea baba eh? Anatoka jela. Si utanipeleka baby? Utanipeleka? Nani mimi? Baba kumpokea. Alafu kitu kingine, mimi kaka yangu kiukweli naona alifanya jambo la msingi. Sijui umenielewa. Kafanya jambo la maana kwa sababu wewe mwanaume umemuoa mwanamke, uko naye kwenye ndoa, unamsaliti. Unatembea na mwanamke mwingine. Kaka yangu akampiga shoka. Mimi niliona ni sawa kwa sababu wewe mwanaume wangu wa ndoa unanichiti vipi? Kwa akampiga shoka, mimi nikaona ni sawa, ila namuombea inshallah kakaangu kila laheri, inshallah atoke kakaangu. Maana nimemiss, ila anachompendea kakaangu ayaye akitoka. Na hivi wewe baby unanipenda hivi, akijua shemeji yake wewe hawezi kukuacha, yani muda wote uko naye tu, muda wote uko naye tu. Ina baby mimi nataka niende chooni, maana kinywaji nacho, si unajua kinakimbilia nani? Kinakimbilia kwenye maeneo. Ngoja niende chooni kidogo. Sawa? Sasa tunarudi sasa. Sisi tutatumia nafasi hii ya kumwachia. Nasema mapenzi. Mwanaume kaenda wapi? Kama kaenda chooni huku, kwa sababu cha kiume kipo hapa, cha kike hapa. Mimi wakati natoka ningepishana naye na yeye anaenda chooni, na mbona simu yangu kaiacha? Mudumu umkaka aliyoko hapa yuko wapi? Yuko naye kakimbia. Huu mwanaume ananikimbia mimi, huwa nafikiri mimi nakimbilika na nimeshamtraki kwenye simu. Ngoja kwanza. Yaani mimi nimemtaki kwenye simu. Yupo Sinza Moli, hata sio mbali. Unamchukulia bodaboda na muanya laka. Mimi sikimbiliki, upo.